Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Ufahamu unatakiwa uzame ndani ya kila mtu. Atupasi kujiona kama mwili wenye nafsi na roho, tunapaswa kujiona kama roho yenye nafsi ndani ya mwili. Amen. Mara nyingi tunajiona kuanzia nje, lakini kiuhalisia sisi sio kutokea nje, sisi ni kutokea ndani kuja nje. Kwa mtu yoyote ili ajitazame kwa usahihi, lazima ajitazame yeye ni roho, anayo nafsi, wanaishi kwenye nyumba inaitwa mwili. Sasa roho ndio sehemu ya mwanadamu ambayo inakombolewa kwa 100% mtu anapookoka. Ilikuwa imekufa kwa sababu ya dhambi, inafufuliwa katika Kristo mtu anapokubali kumpa Yesu maisha yake. Nafsi haipati badiliko la 100% na mwili haupati badiliko la 100% mtu anapookoka. Roho ndio mtu wa kweli aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko yanasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hii mtu iliyotajwa kwenye Mwanzo 1:21 sio mwili, ni roho ya mwanadamu. Kwa rohoni ndio mtu anapokoka, ndiko Roho Mtakatifu anakaa, na ndiko uwepo wa Mungu unakaa, na ndiko uwepo wa Mungu unaanzia. Ukisikia uwepo wa Mungu nje, haujatokea nje kuja ndani, umetokea rohoni na kudhihirika nje. Amen. Rohoni, kwenye roho ya mwanadamu ndio madhabahu ya Mungu katika hekalu linaloitwa mwanadamu. Hekalu kwa maana ya mwili, ndani kabisa kwenye roho yake ndio madhabahu ya Mungu. Amen. Kwenye roho zetu ndicho kiti cha uangavu wetu wa kiroho, au tunaweza tukasema ndiko tunapatia mtazamo wa mambo ya rohoni. Ndipo ambapo tunaanza kuona mambo ya kiroho kwa usahihi. Ukiona mtu haoni mambo ya kiroho kwa usahihi, kwa mfano kuna watu hawauoni wokovu kwa usahihi, shida haiko nje, shida iko kwenye roho zao, kwa sababu roho zao haziwapi ule uangavu, haziwapi ule mtazamo sahihi kwa mambo ya kiroho. Amen. Kwenye roho zetu ndipo ambapo tunahisi, tunasikia na kufahamu vitu vya kiroho. Hata hili neno ambalo linafundishwa hapa alifahamiki na kudakwa kwenye mwili, linafahamika na kudakwa kwenye roho. Na moja ya ishara ya kwamba mtu amedaka, roho yake imekamata ufahamu, ni kutenda kile ambacho amejifunza. Roho ikidaka afya ya kiungu, mtu ataanza kuishi afya ya kiungu. Roho ikidaka maisha matakatifu, mtu ataanza itazalisha maisha matakatifu. Siku zote roho ikidaka jambo inazalisha ilichokidaka. Ni mahali ambapo ufunuo kiungu unapokelewa. Ni mahali ambako Mungu anafunua akili na moyo wake. Tunataka kujua moyo wa Mungu na akili ya Mungu. Kila anachotuwazia Mungu huwa kinafunuliwa rohoni na sio kwenye ufahamu pekee. Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 13. Unaona anaongelea yale mambo ambayo Mungu ametufunulia sisi kwenye mstari wa 12. Anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Sasa haya ya Mungu tuliyokirimiwa na Mungu tunayajua kwa wapi? Sio kwa akili, kwa roho zetu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu, bali yanayofundishwa na roho, tukiyatafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa kitu cha rohoni kinakamatwa rohoni, alafu kinadhihirika nje. Amen. Kwenye roho zetu ndio mahali pameungana na dhamiri zetu, ambao tunaweza kusema dhamiri ni askari wa roho zetu, au dhamiri ni sauti ya roho ya mwanadamu ambayo inatuaminisha juu ya kile ambacho ni kibaya au ni kizuri. Amen.